warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ndugu zangu, kwanza natoa shukrani kwenu nyote, kadhalika nampa shukrani Sheikh Yusuf Abdu kwa kunialika na mimi niweze kukutana na ndugu zangu Waislamu wenzangu. Mimi ni wa huku lakini nimetoka kitambo, nimekuwa mkimbizi wa siku nyingi, niko kule. Alhamdulillah tumeweza kuja tena na tukutana, wabillahi tawfiq. Muhadhara nilioambiwa nizungumze leo ni juu ya neno muhimu sana, muashara azawjia, mambo ya matangamano ya majumbani, kwa sababu kisa ambacho tutaka kukitoa ni juu ya waume fulani ambao Mtume aliyekwa chini na mke wake Mwana Aisha baada ya Uislamu kubadilisha mambo mengi sana juu ya mambo ya kimajumbani, Uislamu yakaondoa mambo mengi yalivyokuwa kimila, kimipango ya kimakabila mbalimbali, ikaleta akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, watu wenye imani za hali ya juu. Waislamu ikiwa watuma imani, basi ile imani ya hali ya juu yapatikana kwa wale wenye tabia bora. Tabia bora ni mifumo ya Kiislamu, si tabia bora kwa mifumo ya kimila, kwa sababu kila mmoja yuwakadis, yuwatukuza mila yake. Mtume katika hadithi hii sahihi kabisa akaongezea, wa khiyarukum, watu watakaokuwa bora katika umma huu, khiyarukum linisaihim, ni watakaokuwa usitupararishe kwa cheo chako cha msikitini, kwa cheo chako cha kazini, kwa cheo chako cha duniani. Sisi atakayetuambia ulivyo, khiyarukum linisaihim, waliobora ni waliobora kwa wake zao. Wa ana khairukum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalitangaza hili, na mimi ni mbora wenu li ahli, kwa familia yangu au kwa wake zangu. Hapa ndipo tunapowekwa na Uislamu, ingawa mila hata leo ya watu wengi hatujapakubali hapo. Kuoa ni usultani, wewe ni mgandamizaji, ni khain, mambo mengi yamo, na si kwa sababu ni kwa sababu tuna ukosefu au ndizo mila za sema. Mwana Aisha ulizwa na masahaba, huyu Mtume huko nje twamjua, tunaye vitani, tutembea naye, twenda naye mazishini, twenda naye safarini, twenda naye katika shughuli mbalimbali, huku nje misikitini twamjua. Huku ndani kwake afanya nini? Tasikia watu atakafunguliwa pazia sasa. Huku ndani Mtume haswa shughuli yake ni nini? Na ndiko kwenye matata, watu wengi huku ndani wafanya nini? Mwana Aisha akamwambia, si vile mnavyofikiria. Ukishakuwa wewe bwana mkubwa, ukiingia ndani hata kama wewe hutaki, juice, uji, tea, chai, kahawa, yani una vitu kwa utiriri, kwa upuzi tu, kwa sababu
wajua hawa shuti mambo kubembeleza hawa lazima uagizie vitu vya repeat vivyo kwa vivyo, lakini kwa sababu wataka kuleta fujo ujifanye kwamba wavibadilisha. Kuna chai na kuna kahwa na kahawa, kuna na strungi, kuna na tea, kuna na sasa tumeletewa na chai ya baridi, sijui kama. Almuhim, wamkuta mtoto wa kike hana nafuu, jasho la mtoka kwenda, jasho la mtoka kurudi, kwa sababu wameolewa. Katika hizi mila za kijamaa huku upande wa juu, ikiwa mtu asafiri na mkewe, mwanamke ana watoto pacha atawabeba wote, na kiti cha mzee atakachokitakalia katika mikutano yake kitabebwa na mwanamke, na kikapu cha chakula nacho mwanamke, na bakora ya yule bwana ambayo aita silaha yake ya in case pia nayo itabebwa na huyu mwanamke yule bwana. Almuhimu, tunayo mambo haya tunkuja nayo katika Uislamu, yamepenya. Wewe kuingia tu nyumbani ukatulia hivi ni kama. Sasa mwana Aisha akajibu, Mtume huku ndani si vile mwafikiria. Huingia ndani ya nyumba yake, kuna kazi atakasaidiwa, kuna nyama haijakatwa, kuna nguo haijashonwa, kuna kitu chataka kurekebishwa. Mtume akaingia kufanya kazi, kusaidia watoto wake, kusaidia wake zake. Lakini bwana mkubwa wewe, imamu wewe, ujionekane unshika pasi, wapiga sidirie mkiwa la ilaha illa Allah. Tunacha imamu te wapi imamu? Hatunacha imamu, Allah yarhamuhu miskin, Allah yarhamuhu. Sasa vitu hivi Uislamu ukataka kuvirakibisha kimoja, na nyumba nyingi zina visirani, nyumba nyingi zimepatikana na dhiki, kwa sababu hakuna tabia za Kiislamu ndani ya majumba. Wewe wasilikana waja wapaki gari, jamaa wamkabiri Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, yuwaja huu. Kwani kila kitu kiko okay, lakini hatujui ni amri gani itakayoporomoshwa leo. Sasa umo wewe katika nyumba yako, lakini wallahi mwenzako ana dhiki, akikusikia untajwa, ya Rabbi mcheleweshe huyu. Usikie wanawake, ya Rabbi chakula kimechelewa, mcheleweshe huyu, angalau apate traffic jam, tupate salama ya kumaliza angalau hiki kichumbari, kwa sababu akiingia huyu Sheikh, ukigonga ule mlango wewe wajua kwamba sasa simba. Na tumefundishwa ile jamaa wakifuga masharubu zamani ile, kwa sababu si mashujaa huko nje tona masharubu yake atakasokotea nyumba, yeye gonga asokota ile, kwa sababu wakiingia kila mmoja angiega. Si Uislamu mambo yale. Tukaweka dasturi hizi, tukagandamiza, ambapo Mtume anatuambia khiyarukum li ahlihi, atakayetupa certificate kwamba wewe ni mtu wa kheri ni mke wako, kwa sababu huyu ndiye anayepambana na wewe 24 hours. Hukungaa asubuhi huku utaweza kujipamba huku nani, lakini ukifika kule wajulikana. Kwa hivi wakaambiwa masahaba kwamba tabia ya Mtume ndani ya nyumba ni tofauti, aweza kufanya, aweza kusaidia, aweza kuona. Mtume akachukua watoto, ikiwa watu wana shughuli akatoka na watoto nje, mtoto huyu. Lakini wewe waona kuja kuonekana maskani umbeba watoto, wakipita wale dada zako ambao ndio vipi brother, umuona tunacha brother sisi anyonyesha, tumuona hapo maskani anyonyesha, mwana mmoja huko mwana mmoja, ingekuwa kunyonyesha tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akibeba watoto mpaka ikafika wakati wa kuswali, pengine watoto wakamparamia juu ya, mpaka katika mihrab za sala za jamaa, pengine mtoto akampanda juu ya shingo, mtoto akapanda juu ya maungo ya Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akavumilia na akastahamili kwa mambo kama haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam
ana tabia ile ya kuingia ndani ya nyumba yake bwana, romantic vile, sio misahafu miskitini, misahafu chumbani, misahafu kitandani. Utakula misahafu, kuna shughuli nyingine kula nyumbani ambazo zawajibika wangojewa wewe, lakini ukifika umkali, hushikiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia ndani ya nyumba yake akaosha mikono yake. Katika ripoti moja tuambiwa Mtume awwal ma yadkhulu albayta, awwal ma yadkhulu manzilahu sallallahu alayhi wasallam, ataosha mikono, apige mswaki, kwa sababu ya kupokea hugging kisses za wake zake. Leo muone kizee kama mimi kiingia nyumbani cha busu mke ambaye mwanga huyu mzee huyu, la ilaha illa Allah, hana haya huyu mzee hivi sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa wake zake aliyokuwa na makini nao sana ni wakati yuko Madina. Mtume akivuka kwenda Madina amekuwa mtu mzima, yuko katika 50 kwenda katika miaka ya 60 ya kumaliza umri wake sallallahu alayhi wasallam. Tuambiwa katika sifa zake mwana Aisha tuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiingia na mimi katika mpaka bathroom, mimi najua ukitaja haya la haula mashaka gani hawa sasa hivi, mambo gani ni mambo. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, majumba yateketea kwa dhiki. Wewe waambiwa mke wako ana kipindi cha kwanza amemaliza, ana episode ya pili anamaliza, ana Ronaldo, ana nani, mpaka saa 7 za usiku ndio yuaje kitana, kwa sababu you are not wewe huko romantic, ndio akaenda kaangalia vipindi vile. Wewe hushughuliki, ndio akaenda kaangalia vipindi vile. Mmoja niuliza, Sheikh, mke wangu kila nikifika ntia vidude vile vya Walkman azunguka navyo ndani ya nyumba. Sheikh, mimi mfanya nini? Nikamwambia yuasikiza nini? Asikiza music, yuasikiza nyimbo. Nikamwambia imba wewe, kwa sababu wewe huimbi. Ikiwa wewe huimbi lazima ende akasikize nyimbo zile, lakini jaribu kuwa sahali angalau. Sasa tu kila mtu ndani ya nyumba ukishafungwa huku, kuna mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwangalia mtoto mmoja jamaa yake, alikuwa huyu kijana aliyenukia sana kupenda ibada, mtu wa matahajjudi, mtu wa hivi na hivi. Akashtakiwa au akampeleleza. Alipooa yule kijana akamwambia sikiza, punguza mambo ya tahajjudi zako, kuswali wewe tangu baada al-isha mpaka baada salati al-fajr, punguza, kwa sababu inna li jasadika alayka haqqun wa inna Mtume mpaka akamwambia wa inna li ahlika alayka haqqun, huyu mke wako ana haki zake katika mwili wako, si kumpa tu chakula. Sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akijaribu sana kuwa mwepesi na kuwa romantic nyumbani kwake, anaingia, nipeni maji ya kunywa. Aisha, nipe maji ya kunywa. Mwana Aisha anakimbia kwenda kumletea Mtume maji ya kunywa sallallahu alayhi wasallam. Mtume akifika Aisha na maji ya kunywa anamwambia, kwanza kunywa wewe. Unayo subra hiyo wewe kumwambia mke wako kwanza kunywa wewe maji? Itakuwa mtawaliwa, sio? Maana wanywa makombo. Kuna vijineno vya kifanifani vimejazwa katika fikra zetu. Mtume akamwacha mwana Aisha akanwa maji kwanza. Akishakunywa maji mwana Aisha, Mtume katika kile kikombe akatafuta pahali lipsi za mwana Aisha zilipokunwa yale maji, kwa kupatafuta hasa akaweka lipsi zake pale. Wewe ushawahi kumuona shekhe kufanya hivyo? Na likifanya litambiwa ni mwanga. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpa nyama mwana Aisha, mathalan mfupa au whatever, kula Aisha. Mwana Aisha akala, kisha Mtume akachukua nyama ile akawa afanya mutabaa sehemu zilizongia meno na mate ya mwana Aisha sallallahu alayhi wasallam, ndiyo akala yeye. Ndipo majumba yanapokuwa hata ukamfukuza hatoki, kwa sababu vitu ambavyo afanyiwa pale nyumbani ni ubinadamu wa kutambuliwa kwamba yeye ni wa pili pale katika nyumba. Vitu hivi mashekhe wamevinyamaza kabisa, ni la haula la haula la haula, havisomwi, havisikizwi, havijaliwi kabisa. Imewasababisha wake wetu wengi kwenda harusi waalikwazo na wasizoalikwa, kwa sababu nyumbani company si poa, si vile. Tutaona baadhi ya vitu hapa atakavyoelezwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwana Aisha akenda mpaka bathroom na Mtume Muhammad. Mwana Aisha isema hii, tukawa twashindania maji, nibakishie maji, nibakishie maji, nibakishie maji, nibakishie. Mtu na mume wake chooni, bathroom. Iangalia namna ilivyobeba hilmu na research ambayo imetufikia sasa hivi. Baadhi ya wanavyuoni wa mambo haya, mmoja al-Imamu Ibn al-Qayyim ametueleza kwamba baadhi ya watoto wa kike katika hii, manake hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwana Aisha asema hata kama tuna hedhi, hata kama tuna hedhi, Mtume akimpata mke wake ana hedhi, ambapo katika baadhi ya majumba ya Kiislamu sasa kuna, ikiwa atakuwa hivyo, ende zake bedroom ya watoto, au labuda kuwe na kitanda cha mtaa huu na mtaa huu. Siku za hedhi huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku za hedhi anaingia na mke wake mpaka katika mabathroom. Research ambayo imetufikia ni kwamba baadhi ya watoto wa kike katika siku za kupata hedhi wanapata ushari zaidi wa nafsi zao, kwa sababu moto wa hedhi na utiriri wa hedhi na kutokatoka kwaweza kuleta mshawasha wa kuwashawasha mitaa fulani ya mwili wake. Dawa yake ni kumu-entertain, ni kuwa naye, usimtupe katika wakati huo, kuwa naye pamoja. Asema mwana Aisha, Mtume alikuwa akimtaka mmoja wetu na yuko katika hedhi, Mtume akisukuma pads, kwa lugha ya sasa itakuwa ni pads, akazisukuma mitaa ya hatari. Mtume akaendelea katika mwili wa mke wake mitaa ambayo ni halali kwake. Hunna liba, naona mimi macho yanavyoniangalia, lakini kumbukeni, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, nisaukum harthul lakum fa'atu. Amri ya Mwenyezi Mungu, fa'atu harthakum, waingilieni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Al'ana bashiruhunna, sasa ngiliani wake zenu. Amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu amesema kwa lugha bashir, ngozi kwa ngozi. Wacha mambo kuna kutafuta masoksi ya kubambanya mambo haya, sije ukimbia nini. Bashiruhunna, ngozi kwa hivi. Najua mimi Yusuf atapata problem, unamtoa wapi kijego huyu kuja kutueleza vituko hivi. Mwaka jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja Nairobi. Tukaja tunataka kupark, kwatokea na gari nyingine. Katika kutudhikidhiki katika paki ikatubidi kuiangazia mato ile gari. Tukawa tuitizama, tupeleleza, kwa sababu imetubloki pahali ambapo sasa lazima ni kitu nukta muhimu kilipita. Ilipo park
akashuka mzungu ndani ya gari, akazunguka upande wa passenger, akaenda akamfungulia mwanamke, hatukujua ni mke wake si mke, lakini almuhimu ala husni dhanni mkewe. Akaenda akamfungulia mlango. Huyu mwenzangu akanambia, Sheikh, hatuwawezi hawa. Kina nani? Wazungu kwa wake zao. Angalia Sheikh, Mswahili uweze kumkuta bwana mfungulia mke mlango. Angalia. Nikamwambia simama hapo hapo, simama hapo hapo. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil liyudhhirahu. Lazima Uislamu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Uislamu unawapeleka watu katika the best. Nikamwambia sikiza nikwambie, huyu amfungulia mke wake mlango, simama hapo. Mtume alikuwa sallallahu alayhi, hakuwa na gari. Sallu ala Muhammad. Hakuwa na gari Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni msafiri, akisafiri kwa dharura mbalimbali, vipando vyake kadha, lakini akitumia wanyama wawili zaidi katika safari, farasi na ngamia. Sote twajua kimo cha farasi, sote twajua kimo cha ngamia. Mtume akitaka kusafiri au ikiwa yuwasafiri na familia yake na mkewe na wakeze, hakuchukua hata siku moja akapaki ngamia karibu na jiwe au kijabali au kisanduku ambacho mke wake, kwa sababu mwanamke kupanda juu ya ngamia twaelewa tabu ambazo ziko. Tusikizana vizuri. Sasa Mtume angefanya vipi? Mtume ikiwa mke wake ataka kupanda farasi au ataka kupanda ngamia, sallallahu alayhi wasallam akikita miguu yake akamwambia mwanamke, panda hapo upande ngamia. Iangalie ilivyo romantic kuliko kufungua mlango. Iangalie ilivyo tamu. Jaribu, hebu mashekhe wa lakini ndio bahati mbaya hii dini kwenda na maji kabisa. Mambo ya muamala, husnul muamala ma azwajina, imekuwa wamekata tamaa. Ndio ukaona hii miripuko ya hizi kaseti au epilogues ambayo yanakuja kila wakati, wake zetu wakizikimbilia zile. Ukitaka chai wakati huo utapewa chai na msonyo. Akimbilia kwenda kuangalia watu wapigwa kisi, wewe upigi. Akimbilia anavyokwenda watu kuona watu wanavyohagiwa, wewe. Kuna hadithi moja, ingawa sijajua umakini wake, lakini wanavyuoni wa hadithi wameitetea kwamba yaweza kuwa sahihi kwa hadithi nyingine yenye mfano ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wewe ukiingia ndani ya nyumba yako ukamwangalia tu yule mke wako kama kumuadmaya hivi, na yeye akarudi akakuangalia, na Mwenyezi Mungu hutoa macho yake na yeye akawaangalia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiwaangalia wakati huo anawaangalia kwa jicho la rehma. Ukimpa mkono mke wako, ukimpa mkono mke wako akapokea mkono, katika kulikutuliza mkono baina ya wako na wa mke wako, Mwenyezi Mungu hutiririsha, humwaga madhambi yenu kwa chini ya vidole vyenu. Mtu aweza kwenda nyumbani akampa mkono mpaka paka, ila mke wake ampi paka. Jimmy, hala Jimmy, hivi wewe hatulikuwa sote mikono nini hivi namna hii. Mtume asema michezo yote ambayo hataji Mwenyezi Mungu ndani yake ni upuzi, ila michezo mitatu. Ila michezo mitatu. Mchezo wa kwanza, kurusha shabaha, kujifundisha kulenga. Katika hasara iliyotupita hii kabisa, hapa leo patokea la kutokea, tukaambiwa tumpige mtu kwa kofia, tutakosa sote. Kilenga hapa itaruka huko, kwa sababu mambo ya kulenga yenyewe ni hatari hizo.
waiachukua jamaa. Mtume asema vita vyote viko katika kulenga shabaha, na haya ni mambo ambayo maadui zetu wameyachukua, yalikuwa ni yetu Waislamu, tumeacha yote. Sasa twapigwa kwa shabaha mbali mbali. Ni kisa kirefu, ni mambo marefu katika darasa za vita. Mchezo namba 2, mtu namna ya kucheza farasi wake, kumfundisha farasi namna ya kuattack, namna ya kuruka, namna ya kupanda. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. Mwenyezi Mungu yuadmaya Waislamu wanaokuwa katika vita wakaweza kufanya farasi wao spidi mpaka wakatoa moto za cheche katika kwato zao. Shekhe gani mwishamuona nyi hata wakuota? Wacha wale ambao tunao wakumuota tu kwamba huyu shekhe muota ampanda farasi wa kuweza kuattack, yeye akapandishwa farasi wa kumsafirisha kwa nyumbani kwake, la ilaha illa Allah, mpaka afike la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Hiyo ni yuko juu ya farasi. Akishuka sasa maradhi atakayokuwa nayo, kiuno chake, kidevu cha muasha hivi. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani ni mambo mengi, siku swali tu na kufunga na kadhalika. Mchezo wa 3 sallallahu alayhi wasallam asema ni mchezo wa mtu kuromance na mke wake. Najua mimi taklifu ni patazo na ikamua hii kuitia, lakini la haula za ndani zanipiga mshale na ziona. Mtu kucheza, Mtume asema katika hadithi moja ambayo haijatukalia vizuri lakini yatilia nguvu kisa hiki, kwamba mambo 3 ni katika ufala min al-ajz. Muislamu kuwa na mambo 3 ni katika ulemavu. Jambo la kwanza, kuonana na mtu ambaye pengine ungemhitajia, mkakaa pamoja, mkaachana hivi hivi, hamkujuana, hamkuulizana, hivi mpaka ufundishwe na mzungu kwamba bwana toa introduction. Maana hata ile huwezi kusema bwana tujulishe, lazima lisemwe neno introduction. Maana kusema ili neno la kujuzana si letu, wenyewe ni hao kina introduction. Tabu sana Waislamu kupata tabia, salamu alaykum. Alaykum salam. Ndugu yangu mimi naitwa fulani, wewe waitwaje? Lakini tumepata mafunzo ya dhiki mpaka imekuwa habari hii haifanyi kazi kwa Waislamu. Kwa sababu mimi nikimuuliza Sheikh mimi naitwa fulani, wewe waitwa, hunijui mimi? Wallahi wasema hunijui mimi. Rudi maskani, kawaulize jamaa walioko pale, uwaulize hasa masharubu yule nani. Sasa tabu zote hizo zimeleta matatizo, hatuwezi kujuana. Mtume anakuambia ukiingia nyumbani kwako ukiulizwa sema jina lako. Mtume amechukuliwa katika safari za malakuti samawati. Nani wewe? Jibril. Nani? Jibril. Sema mimi Jibril. Msaili uwezi. Gonga mlango. Nani Sheikh? Huisikii sauti? Sheikh lakini nani? Hii sauti hamjaielewa. Hata kama nataka kupigwa pale litapigwa kabla si hatujamfungulia mlango, kwa sababu ya usuluhivu chungu nzima. Si tabia ya Kiislamu, ile tabia Mtume aita ajiz, ni uzutwe. Tabia namba 2, kuingia nyumbani kwa mwenzako au kupambana na mwenzako akakukaribisha chai. Sheikh, no I'm not talking to you. Maji Sheikh, no mimi si maji. Ni kwa sababu wewe kukaribishwa kwako shuti kuwe ni watu ngazi zako. Huwezi kunywa kitu cha wa chini yako. Kuna watu mathakili wakija, namna watu wanavyojua kwamba ondoa hizi sana, maana hata kula wewe atatusumbua. Si hatutakula, na lilo litakataa kula japokuwa lina njaa, lakini jeuri alizonazo hawezi kula. Sasa Mtume asema tabia zile
ni ushamba. Manake na sisi hujifakhiri kwa ushamba ule. Wajua maana sisi tuenda kizungu, manake pahali ambapo hukualikwa kwenda kuvamia tu chakula, itakuwa manake wajua wazungu wachana habari ya uzungu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Fanya alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu ambalo ndilo balaa, Mtume asema ni makosa, ni katika ulemavu, ni katika ushamba mtu kumwingilia mke wake bila ya kutumia vitendakazi vya mwanzo, kwenda kuruka tu kama kurukia skuta. Mambo haya Mtume asema ni ulemavu, ni ufala. Kwa hivyo ni lazima watu ashiruhunna bil ma'ruf, tangamana nao kwa wema. Kwa mukaddima hii Sheikh Yusuf ananiambia nizungumze juu ya hadithi ya waume 11. Kuna waume 11, visa vyao, tabia zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisa hiki kiko Sahih al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari. Kisa hiki kiko katika Sahih Muslim. Kisa hiki kimeenea katika vitabu maraji ya hadithi kwa sababu ni kisa muhimu sana. Na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amekizungumzia mambo mengi katika kitabu chake maarufu sana alichofasiri Sahih al-Bukhari. Kwa hivi ni kisa ambacho yatakiwa watu kukijua, kwa sababu kinatupeleka, ikiwa Mtume atuambia khiyarukum li ahlihi, khiyarukum li nisaihi, aliyebora kwenu ni aliyebora kwa wake zake. Tutatakiwa kisa hiki kitatusaidia kujua baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika majumba yetu. Mwana Aisha hadathathu, alimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu jalasat 11 mraa, walikaa wanawake 11. Kikiwa kitakwisha. Ikiwa wale tutakaowapata katika kisa hiki tumewapata, nikialikwa tena tukitafuta fursa nyingine tena, nitabeba deni hilo la kuja kumaliza waliobakia, au ikiwa Sheikh atatahammal, kama sidhani kama wakati utatukundukia kumaliza wote hawa. Wanawake 11 walikaa chini fi ayami aljahiliya, katika wakati wa kabla ya Uislamu. Fataahadna, wakapanana ahdi, wataaqadna, wakafungana ile viapo, alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an, kwamba hawataficha tabia walizonazo waume zao, hawafichi lolote, watatoboa kila kitu, kwa sababu za udhi na ni maafa katika majumba yetu Waislamu. Faja'alna yatadhakarna azwajahun, wakawa wanazungumza juu ya visa vya waume zao, bima fihim wala yakdhibn, watasema kila kitu, hawatazua uongo. Famadha qul, mabibi hawa walisema habari gani? Qalat al-ula, wa kwanza asema zawji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin la sahla fayurtaqa wala saminun fayuntaqalu, mume wangu niliye naye ni kama mfano wa nyama ya ngamia aliyekonda, nyama ngumu sana. Kisha nyama yenyewe ala ra'si jabalin, haiko ngaa hapa tukasema wacha tuipike hivyo hivyo. Ala jabalin,
iko juu ya jabali, la sahal fayurtaka, si rahisi jabali lenyewe kupanda kwenda kuichukua nyama ile, wala samin fayuntakal, wala nyama yenyewe si nyama nzuri ilionona ukaona potele mbali wacha nipande jabali, lakini nenda leta kitu cha maana. Poleni sana, lugha ya kibedui kidogo ni ngumu. Tushabihu hala zawjiha, bibi huyu yuwaieleza, walizungumza kwa mafumbo vile yale tulikuwa nao sisi hapa, nyimbo zetu mafumbo, cheusi kingani, ufanyaje, vitu fani, na hawa wakaona wacha waizungumze kwa lugha za kizao. Tushabihu hala zawjiha, huyu afananisha hali ya mumewe biljabali alwa'ar, jabali lililo na dhiki sana, alladhi wada'u fawqahu lahma jamal, wameweka juu ya jabali lile nyama ya ngamia, kabirin ghairi jayyid, ngamia mwenyewe au jabali yenyewe mrefu, nyama yenyewe si nzuri. Fala yahrusu ahadun, hakuna ambaye afanya pupa ala alwusuli ilayhi, kuifikia nyama yenyewe, lisuubati suudi aljabali, kwa sababu ya tabu ya kulipanda lile jabali. Walahmu aidan radiun jidda, na nyama yenyewe haina maana. La yustahaqqu at-ta'abu liajlihi, hakuna lifalo kujitolea kwa tabu ya kuipata nyama yenyewe. Ai lisui khuluqihi, mumewe kwa tabia mbovu alizonazo. Kwanza ana tabia mbovu, wa annahu yatakabbaru, kishani na kibri juu. Majumbani tunao watu namna hii, baada ya kwamba ana tabia mbovu huwezi kumueleza kuiondoa kwa kibri alichonacho, upumbavu alionao. Ukimshinda sana akwambia ndio marehemu babu yangu alivyokuwa. Sasa mimi naolewa na marehemu babu yako, naolewa na mimi, tabu yangu ni wewe. Marehemu babu yako utayaangalia wewe na yeye huko mtokako. Tusikizana vizuri. Maa annahu laysa indahu ma yatakabbaru bisababihi, pamoja na kwamba hana la jeuri la kuoneshea kiburi chake alilonalo. Fahuwa bakhilun faqirun, kwanza ni bakhili. Yote haya huyu bibi ametueleza ni kwamba mume wake ni bakhili, kisha ni fakiri. Kwa kile alichonacho hawezi kuwa sahali tukaweza naelezwa kisa kimoja. Mambo haya huwako majumbani. Kule kwetu kulikuwa na bwana mmoja tafran, maskini, mambo si mazuri. Bas toka angalia kutafanywa nini. Siku moja akamwambia mkewe, mimi natoka hivi vipande vya muhogo wachemshia watoto wale. Kwa jeuri vile, fanya wale mambo yeshe. Bibi akawasha moto, akabandika muhogo, akatoka. Alipotoka alikuwa na kijishamba chake, alikuwa ameagana na mtu kwamba atakinunua kile kishamba. Kwa bahati nzuri hawakuagana, lakini akitoka barabarani akasikia yuatafutwa. Bwana wewe, kuna mgeni wako akutafuta. Mgeni gani? Ile mgeni bwana, tena ana kibriefcase, inaonekana kuna mambo si mabaya. Wakatafutana wakakutana. Nimekuja kwa habari ile shamba. Naam. Leo sitaki maneno mengi, lakini hizi ninakuja nazo. Mtu ambaye alikuwa ameamka hana shilingi moja, ataka subra sana, akampa shilingi 1080 cash. Haya,
Nitengezea makaratasi yangu mimi ndo zangu, tutakuja onana. Sasa bwana ana shilingi 80,000 cash. Akarudi nyumbani kwake. Amuuliza mkewe, "Wafanyaje wewe?" "Nafanyaje? Si unaniambia mimi nichemshie watoto muhogo sivyo ninavyo." "Umae. Maya. Muhogo. Nyumba muhogo hii?" "Si?" Hivi. Ni kisa kirefu nimeelezwa na ndugu zangu, ni kipana sana, lakini kwa ufupi angalia jeuri. Hakuna lugha nyingine. "Mke wangu, mshukuru Mwenyezi Mungu, njoo tusali raka 2. Mwenyezi Mungu angalia nimetoka hapa wallahi tuachemsha muhogo. Angalia Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii." Ambie umaye. Maya muhogo. Yule bibi ana kama hesitation. Sasa wewe ukiwa na mtu namna hiyo katika maisha, wailak. Siku apatayo mshahara ni kizungu kitupu. Siku akigonga ule mlango wajua wagongwa kizungu. Mzee leo wenyewe wajua bwana mambo si mabaya leo. Basi tutasemewa kizungu hapa. Jivu latakaitwa kizungu hivi. Tunao watu namna hii. Akishakuwa innal insana la yatgha arraahu istaghna. Ukishajisikia uko fit, huo una matata kidogo. Wenyewe wakujua. Wengine hawataki kukusemesha kwa sababu wajua jawabu watakazozipata. Nataka bus fare 50 shilling. Utapigiwa kwanza guyo. 50 shilling. Mimi nakuomba 50. Mpe 200. Sampuli. Lakini kijana huyu atarudi tena kwa kuwa wewe leo umeomba 50. Kumbe wewe makutoa 200. Siku akija utafrani utafanya nini? Mwambie nalala. Mwambie na homa. Mwambie na hivi. Wewe siku zote una matatizo, ukiwa nacho bala, ukikosa maumivu. Haya ni mambo ambayo yamo majumbani. Mwanamke wa pili asema hivi, "Zauji la abuthu khabarahu." Mume wangu mimi sina haja ya kusema habari zake. "In adhkuruhu adhkuru ajrahu wa bajrahu." Ikiwa nitayataja sina la kheri nitakalotaja isipokuwa dhiki zake na balaa zake. Huyu aambiwa ni mume ambaye kathirul uyub, hana kheri yoyote isipokuwa aibu tupu. Watakhsha, mke wake yuwaogopa, idha dhakarat ma fihi, atakapoyataja ila alizonazo mumewe, an yablughahu, zikimfikia, fayutallikaha, fayablugha dhalik fayutallika. Lau tuna waume ndani ya majumba, ukenda ukamnasihi, wamuona mtoto wa kike yuaishi kwa dhiki, yuaishi kwa mateso, wamuona hana raha, hakunduki, namna mtakavyomuuliza hawezi kusema, kwa sababu ajua yeye mume muoza ni binti, hajui mume mwingine. Mume amjuae ni huyu, yeye aona ndivyo waume walivyo. Na huyu nkizitaja habari hizi, naogopa akizisikia na mimi pia atanitupilia mbali. Kwa hivyo wamo watoto wa kike twawaona wameolewa, twawaona waishi majumbani, lakini dhiki wanazopata through tabia za waume zao, wambakia haweshi ulcers, haweshi stress, haweshi huwezi kumuona ana furaha kabisa kwa sababu ya dhiki anazopewa na mume wake. Wa hiya muallaqatun bihi, amekuwa hanged, ameangikwa na bwana huyu, au ameishi na bwana huyu just bisababi auladiha. Hajui atakapokwenda pata yule bwana yuwaleta hicho alichonacho,
apata kulisha wale watoto, kama ni uji, nikiukosa huu hajui atakwenda wapi kunusuru shingo yake. Kwa hivi mwanamke wa watatu asema zauji al-ashannak, mume wangu ni ashannak, in antiq utalaq, vile vile nami nikitaja balaa zake nitaachwa, wa in askut uallaq, nikinyamaza nakuwa niko katikati ya balaa, sijui pa kwenda ni wapi. Kwa hivi asema huyu sharih wa sifa hii, huyu ni mtu ndani ya nyumba tawilun qabih, ni mtu mashallah ukimwangalia pande la jitu, lakini qabih, handsome kweli kweli, mashallah mashallah mashallah, lakini ndani ya nyumba yake qabihun sayyi'ul khuluq, tabia zake mbovu, wala yatasamahu maaha, hawezi kubembelezana, hawezi kusamehe angalau zile. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi yake, istausu bin nisa'i khairan, kaeni na hawa, istausu bin nisa'i khairan, lazimishanani kukaa na watoto wa kike kwa khairi. Mtume akaendelea, kwa sababu watoto wa kike wameumbwa kwa kipande cha juu cha ubavu, na katika kilichopeteka sana katika vipande vya ubavu ni kile kilioko juu. Ukenda kutaka kukinyosha utakivunja, na ukikiacha hivyo hivyo kitaendelea kubakia chapeteka. Kwa hivi jaribuni juu chini kuona kwamba mwapita nao kwa wema. Huwezi kupata mwanamke hana tabu zake, hana stresi zake, hana dhiki zake, na nyingi ya dhiki sababu ni zako wewe. Tusikizana vizuri. Mara nyingi utapata mtoto wetu wa kike ana wakati ana akili, kuna wakati hana akili. Mtume asema lam ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin. Mtume amekubali kwamba hatusemi kwamba wana wazimu, lakini kwa sababu ya majaka moyo mbali waliobeba. Mtu ni mja mzito, asikia kitu chapiga huku chatoka huku chenda huku, hajui ni panya, hajui nkuku aliyeko ndani, hajui. Ungekuwa wewe pahali pake ungekuwaje? Bibi moja ni mke wa jamaa yetu, amekwenda kwa daktari, mtoto acheza huku na huku, akimshikashika, mtoto yuko lakini we can't find his head. Huyu mtoto hana kichwa. Mtu wa kuambiwa namna hiyo watakaa weje? Tuelewana vizuri? Juzi mimi nathibitishia mke wangu, namwambia leo mimi naja hapa nyumbani, nikakwambia okay, leo nimekuja sitaki wali, tafuta mawe na udongo untilie ndani ya sahani, untilie mchuzi maji tu. Nikikwambia namna hiyo, akashike yeye, akatanguliza kifua, mkono kifuani, la ilaha illa Allah, kama nishamwambia sijakwambia. Badala kutaka bajia na sambusa, mwambia tia udongo hapa katika sahani, tia mawe, mtilia mchuzi maji, weka hapa. Ungekuwaje? Ungeitwaje? Ingekutaje? Kama nyinyi mwafanya, mnafikiwa na wakati, badala ya kula sambusa wataka kula mawe, badala ya kutafuta bajia wataka kula udongo, badala ya kutafuta harusi za perfume wataka pahali penye kizizi cha mbuzi usikize mikojo ya mbuzi, badala ya sasa. Yakifanywa mambo hayo huwa nini?
mtoto wa kike bara Nairobi, naambiwa kwamba alikuwa akiwaambia watoto wake wamshike mkono kumtafutia pahali palipopasuka sewage. Ataka si upungufu wa busara huo? Alikuwa akipenda krimu hii, sasa atakajaribu kama kutopatikana mavi ya ng'ombe angalau. Kulikuwa kukitiwa lotion hii, sasa atakajaribu kusikiza mchanga kwa pua yake mwenyewe. Kuna mambo watoto wa kike hakuna namna, anabadilika, anapata stress. Tunapata research ambayo imepatikana sasa hivi ni kwamba watoto wa kike katika uchungu wa kuzaa, ile talaq ya kuzaa mtoto wa kike, uchungu pahali unapofikia, akimaliza kuzaa salama apunguza katika akili yake shay'an. Ndio kasema sisi hatutaki, si rahisi. Uislamu hauwezi kuweka rais mwanamke amekaa, sisi tumtaka akate mashauri, yeye ni mjamzito, mawaziri wote wamnukia vibaya. Atafanyaje? Atatusumbua. Na kadhalika, na tutaona vituko majumbani, tutaviona mbali. Ukiingia hataki kukuona, ukitoka yualia. Basi munamuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lazima tujitahidi kukaa nao kwa vizuri. Ni kweli, wala yatasamahu ma'aha bal ala mithli haddi sayf. Wamuona mtoto wa kike hapati huruma ya mumewe, hapati lutfi ya mumewe, amjua huyu ni mjamzito, amjua huyu ana dhiki, badala ya kuleta mate mazuri yatapika. Uamuzi wa watu kama hawa, mimi nafikiri utakwenda kuzaa kwa madha wewe, manake hivyo ulivyo wansumbua. Wengi utakuta wapelekwa kwa madha. Nda kwa madha kufanyaje? Mimi haya nilionayo mimi sikupachikwa na madha. Haya vituko vyako na vishindo vyako sasa yankuwa ya kwenda kwa madha. Naam, nafikiri utakwenda kwa madha mpaka uzae ujifungue inshallah, na 40 ikiwa itawezekana nitakuletea chochote ka 42 kule nyumbani. Kwa sababu wewe tabu yako ni kwamba huelewi dhiki. Kwanza ungesoma tabia, ungempata Mtume, ungempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakueleza tabia ya mwenzako, akakueleza yanayotakiwa kwa mwenzako. Wanavyuoni wa bahth wamekwenda wamepata kwamba mambo ambayo atakiwa mume kumfanyia mkewe ni haki karibu 56. Haki 56 zatakiwa mume kumfanyia mke wake, na mke naye mambo ambayo atakiwa amfanyie mumewe ni haki 58. Tuna ngapi katika hizi? Wengi wetu twapeleka magari bila ya license, ni kutaraji clashing tu za kila wakati, kwa sababu akiwa hivi hujui, akiwa hivi hujui. Mwana Aisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, elewa na umri wangu mdogo, elewa na umri wangu mdogo. Wewe ni mtume, wewe uko juu na umri wako, na mimi niko chini huku, niangalie na mimi na umri wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kutoka kwenda safari, ikiwa hamchukui Aisha, akatoka kenda akamnunulia madoli akamletea, akaamrisha watoto marika zake kungia kucheza naye kiasi cha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana Aisha akacheng mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume mwana Aisha akatenga sehemu yake ya kuweka madoli yake, na Mtume akija pale nyumbani hakuyapuza yale. Wakati mmoja amkuta mwenyewe apanga sijui hii ni mtu wa nani, huu nani. Mtume akaingia akakaa chini kumsikiza mwana Aisha,
amwambia Mtume, na huyu ndiye, mbona huyu farasi akamtia mabawa katika miguu yake ya nyuma, mbona farasi huyu Aisha ana mabawa? Akamwambia huyu farasi wa Nabii Suleiman. Aisha, habari za Nabii Suleiman unazoea hapa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaentertain ile hali kwa namna ya usalama na kwa namna ya kufurahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi tunao watu katika majumba tawilun, alhamdulillah, kimo kizuri, mwili mzuri, hali nzuri, lakini kabih huku nje kuonekana. Wewe ukishaona fulani bwana, huyu ndiye mume wa fulani, huyu yeye akisikia kwa dirishani kwamba wewe wajisifu kwamba huyu ni mumewe, asikia kutapika. Mjala hii Mwenyezi Mungu aniteremshia, Mwenyezi Mungu atanisaidia, kwa sababu pamoja na uhandsome wake kule nyumbani hausaidii. Kuna watu tu just because wao ni handsome, wao ni wako smart, lamtosha hilo kitia. Usmati wako yataka uwe tabia, usmati wako wataka uwe akhlaq, usmati wako Mtume asema khiyarukum kuwa utakavyokuwa smart. Hatakwambia mke wako siku moja, hii pua yako hebu kata leo tufanye kiteweo kwa sababu you look so handsome. Haisaidii mtu. Usmati wako ni usmati wako, lakini usmati wa tabia zako ndio utakaoweza kutusaidia kuishi pamoja na kusikizana. Sijui kama Sheikh atanipa ruhusa ya kuendelea na kama muhaddadatun bitalaq. Bwana mkubwa huyu kitisho alichonacho ni kumtisha mke wake kwa talaka. Utakwenda wewe siku zako ziko numbered, utakwenda tu wewe wallahi utakwenda wewe bas. Mtoto wa kike amekaa siku zote iwatishwa fi kulli lahdhatin, katika kila time. Akileta kesi kidogo tayari iwatishwa, akileta kesi kidogo tayari iwatishwa. La yahtamilu kalamaha, hawezi bwana huyu kubeba angalau ule utaratibu wa maneno ya mkeo, kumjua huyu bibi huyu hajui kuwa wewe director wala haumuhusu director wako. Bibi huyu hajui kwamba wewe ni katibu wala ukatibu wako haumuhusu. Yeye ajuavyo ni uke wake, ujana wake, umwanamke wake. Ataka kukuleta katika mambo. Leo hapa nyumbani tumekuwa na kisa hiki, pamekuwa na kisa hivi. Vile ujavyo kutoka kazini, ajua mimi sina time kwa sababu laptop zako kitandani, calculator zako kitandani, line zeni na kufanyaje zote ziko kitandani. Yani aoneshwa kwamba jitenge, lala kwa watoto, wajua mimi nina shughuli hapa hivi. Huyo akajikusanya na vijibirangeti vyake, akaenda katafuta kona akalala. Bwana yuko katika na hamna isipokuwa tu kumuonesha kwamba ajue kwamba wewe umeandikwa kazi, ajue kwamba wewe kazini bwana mkubwa. Aona kuna watu wana udhaifu sana, pamoja na kwamba yeye bwana mkubwa kwa, lakini ikiwa hakutisha nyumba yake kuja na madude mengine hayana shughuli, pengine hatayafungua kamwe, yalalelale tu hili hapa hili, na usiguse simu hivi namna hii. Sasa yule mwanamke kama ambaye atembea mtaa wa nyoka, hajui akanyage wapi, hajui alijichuku huyo akaenda zake. Wallahi na jamaa yangu ameolewa, mumewe ampenda sana mkewe, sana wazimu. Nafika siku moja mimi ndugu yake, jamaa yake, ndugu yake mkubwa, nimefika pale. Nimekiwa chakula, nimekirimiwa alhamdulillah, lile chakula. Yuwapi fulani, njoo tule. Kulani, njoo tule pamoja. Nikamfuata jikoni. Anambia kaka, nenda kule, nenda kula wewe huko, hakujiki. Mimi siwezi kuja huko. Nataka kujua kwa nini.
ni mtume mzoea. Anambia ningekuja pale wewe ungelia, mingelia na wewe ungelia. Huyu bwana ana taabu sana katika moja. Sasa ukita weka naam, wallahi kula ma apple katika umri wako, kwani usilikuwa kula makanjo tu wewe? Unajua matunda? Kula mke wangu, mimi nateseka kwa sababu yako, nataka ule. Kwenu iko nyama? Hakuna. Sasa kweli, lakini husema hivyo. Hawezi kula naye. Hawezi kula naye. Nyama ya kuku kwenu, nyinyi kuku kufanya uganga tu. Kuku kula nyama hii. Huyu aitwa kuku wa kuchoma. Huyu nakuletea wewe tu. Mimi namenyeka hali yangu, mimi nafukarika kwa sababu mimi nataka ule. Kula mke wangu. Nino, matunda kule kwenu, mimi najua mkunazi tu na nino. Kula matunda. Sasa ni waume wako majumbani, na wewe ukimuona ambeba mapepa bagi apeleke, lakini yaliwa hivyo. Yaliwa hivyo. Na huyo ni apenda hivyo, huyo ni katika yuwafa huyo jamaa. Hana ruhusa yule mwanamke hata ya kwenda kwa jirani, kwa sababu mimi siwezi kukukosa hapo. Mimi nitaka ule uwe sawa sawa. Wakisafiri kwenda kijijini kwa yule mtoto wa kike kwao, huchukuliwa mahawaji, kuchukuliwa vitu kutoka mjini. Ikiwa kule kuna jambo la kwamba watu watapika simu, mke wangu hali sima tara. Ikiwa mtakuwa mna mpango wenu wa sima, si huyu mbibi wa wali na samli, huyo apendwa huyo. Sasa tuna tabu. Lazima khiyarukum linisaihim, namna utakavyokuwa. Mtume ataka kujua tabia zako, atamuuliza mke wako sallallahu alayhi wasallam, atamuuliza mke wako amwambie kwamba huyu sawa sawa. Lakini kwa habari tu ya kwamba wewe ni secretary, kwa sababu ya kwamba wewe waitwa chairman, kwa sababu wewe Muhammadur Rasulullah, cheo cha peke yake. Mtume cheo cha utume, for your information, amekitawala peke yake. Huko nyuma Ibrahimu ni mtume, lakini na Ismaili mwanawe ni mtume, na Ishaka ni mtume, na mjukuu wake nani? Yaqub alayhi msalam. Na Yaqubu ni mtume, na Yaqubu amemzaa na Yusufu ni mtume. Umeenea. Nabii Allah Daudi ni mtume, wa waritha Sulaimanu yuko katika nino, na mwana naye amechaguliwa. Nabii Allah Musa katika mitume waliochaguliwa, innahu kana mukhlasan, mtume alichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akamuombea nafasi ya kazi ya utume na ndugu yake Harun. Tusikizana vizuri? Amekuja Nabii Allah Isa, yeye ni mtume, na Nabii Yahya yuko duniani bado ni mtume, na mzee wao Zakaria yuko ni mtume. Kwa hivi hakupata mtu, ni mitume kidogo sana, ila mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alifunga utume miaka 570. Akaja akamwambia wewe, wa innaka laminal mursal. Aliutawala peke yake, kisha waambia watu wake, wala nabii baadi, haji mwingine baada mimi. Kiko cheo zaidi ya hicho? Hachaguliwi na United Nation, hachaguliwi na baraza la mawaziri, hachaguliwi na kura zenu. Wa innaka laminal mursalin, qum fa'andhir. Pamoja na cheo chote hicho, afagia nyumbani kwake sallallahu alayhi wasallam. Subutu aonekane muungwana wetu, afagia nyumbani. Subutu.
alala chini. Mara nyingine amekwenda hakujatayarishwa, mtume analala chini sallallahu alayhi wasallam. Anaingia nyumbani kwake, anakula chochote kilichopikwa sallallahu alayhi wasallam. Anakwenda katika sifa zake sallallahu alayhi wasallam, anakwenda na watu pamoja. Tumefika safarini, njaa, watu za jamaa mkumbusheni bwana, njaa za umma. Jamaa, njaa za umma. Sasa kutengezwa chakula, kutengezwa chakula. Jeshi la mtume latoka vitani, mwafikiria chakula chake nini? Chinja mnyama. Masahaba wakajipanga, kwa sababu wao wajua, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum. Ikiwa mna njaa, ni zigo kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chinjani. Sasa masahaba wakajipanga, huyu bwana msitoe nafasi akafanya kazi yoyote, tutaka kae tu sallallahu alayhi wasallam. Wakimpenda sana, wakahesabu, haya jamaa, mtume anatoa amri tufanye chakula, mimi nitachinja, mimi nitatuna, mimi nitakata nyama, mimi nitavunja mifupa, mimi nitafanya. Mtume waangalia haraka haraka ili mtume asichague kazi. Hawa jamaa kama wataka kutupa sifa za mtume, watupe sifa walizozipata, wasitupe sifa zisifichwe. Wamjua mtume na ni mrefu si mfupi, ya kusaidia nini? Alikuwa na nyusi kifungo, utakwenda tia wigi wewe. Wajua alikuwa ni mwekundu si mimi ni mnubi, mfanyeje hivi? Tafuta sifa, walakum fi rasulillahi uswatun. Tafuta sifa za kuigizika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakajaribu, kila mmoja akachukua kazi zake, akawauliza munkwisha. Wakaangaliana tena, haya Rasulullah, kwisha. Ambia mimi nitaleta kuni. La ya Rasul, mulipochagua zenu sikumpinga mtu. Hizi ni kuni ndugu zangu. Tuangalie atmosphere ya wakati ule. Jangwani kutafuta kuni, si za kuchoma kuku, za kuchoma ngamia. Sijui walikuwa wangapi. Mtume aingia mwituni katika jangwa na zigo lake la kuni akaleta. Mashekhe wetu ni sasa tu mambo yameendelea, lakini hata kupanda kutoa khutba ilikuwa shutu mshikie, na ile khutba pia ina mtu wa kumpa juu. Banyarithi wapi? Banyatoa wapi? Katika umri wa miaka ambakia siku 80 kufa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amechinja ngamia 60 kwa mkono wake, ngamia 60. Mpe shekhe, utamwambia hapa Sheikh Juma ndio umekuja umetolea khutba, lakini tutabaruku, tuna kuku watatu tutaka uchinje kwa sababu tutaka kutabaruku, uangalie dhiki nitakayopata. Taeneza najisi msikiti mzima, na mimi mwenyewe nikirudi kutinda kuku siangaliki kuku. Ikiwa al-ulama warathatul anbiya, watuletee walivyovirithi kwa mtume sallallahu, visikae vitu vikalemezwa vikatolewa vitu vingine. Ngamia 60 Sheikh, kisha ashachinja ngamia 60. Wa alaykum salam Sheikh, tafadhali. Kisha awambia mtume hiyo ni hija yake ya mwisho, amefuatana na mahujaji 140,000. Wengine wasema 120,000. Almuhimu watu zaidi ya 100,000 ndio waliohiji na mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema mtume, vijana hawatanipa nafasi
lakini ningetamani kuwatekea watu mahujaji maji nikawapa wote. Huo ni umri wa miaka. Usisikie habari ya mtume ukawa na image zako fikiri labda ni mzee wa kishihiri alikuwa hivi akiwekewa mikebe ya mate na hivi. Masahaba wakwambia akiwa yuenda mwendo wake wa kawaida, inatubidi sisi kwenda mbio. Kukaa mtume kama basi tena kishida huku bako huku hapa. Allahumma salli, na nguvu zote na power zote. Akarudi mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka guu lake, mke wake akapanda, mtume akasaidia, mtume akasaidia, mtume akasaidia. Kwa hivi sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja amepatikana na dharura. Aliletewa habari sahaba rafiki yake sana Saad bin Muadh amefariki. Saad bin Muadh alikuwa kijana wa Madina aliyesikizana na mtume sana, amemsaidia mtume kwa mambo kadha wa kadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari kuenuka kwake ile kwamba yuenda, ilibidi masahaba, ya Rasulullah taratibu, hatukupati, enda wapi? Kuna nini ya Rasulullah? Kuna nini ya masahaba wale vijana hapo? Na usifikiri watamani kwa wakati wa mtume kwamba ungekuwa hivi ulivyo ungefuatana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutazungumza habari walioko ubavuni mwake nkina Zubair bin al-Awam, mtu ambaye akipanda farasi akitaka miguu yuwapandisha, akitotaka yuwasota na miguu na yuko juu ya tumbo la farasi. Ndio watu wakufuatana na mtume hao sallallahu alaihi. Wasema ya Rasulullah wenda mbio sana, hatukupati ya Rasulullah. Kwa nini wenda mbio namna? Akamwambia nakimbilia Saad bin Muadh asioshwe na malaika, nataka kumuosha mimi. Hii ndiyo jamu iliyoishi na mtume sallallahu. Na pamoja na yote haya mtume sallallahu alayhi wasallam wakati fulani kumetokea kesi yeye na mwana Aisha. Mtume na mwana Aisha kumetokea kukosana. Akamuuliza mwana Aisha, ni vita lakini viangalie vilivyo raha, vilivyo romantic. Sallallahu alayhi wasallam, mwana Aisha amekuja juu sana. Ikabidi sasa wataka nani aje atupatanishe Aisha. Akamwambia babako wewe Abubakar. Baba kamuita Abubakar. Abubakar akaja, yataka tu, huyu ni mtume na huyo si mke mmoja. Mtume alikuwa aweza kumfungia huyu akaenda kwa Zainab, aweza kumfungia akaenda kwa Hafsa, aweza kumfungia akaenda kwa Sofia, aweza kumfungia akaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah hakuwa na kiu ya wake, lakini kila mmoja akimpa haki yake. Wataka babako tuhukumu, akaitwa Abubakar. Yawaje Abubakar kuitwa kuja kumhukumu mtume wake? Yataka tuvumilie mambo kama haya. Ukiitwa kuna kesi nyumbani, mimi kwanza mwambie wazee wake sitakuona, toa ataka wakae hivi, mwambie wafuate. Hapa haendi hivyo. Wewe pia wakosa, wewe pia waweza hata mazuri uliyofanya akafikiriwa kwamba ni makosa. Wewe ni binadamu. Ikiwa mtume wako amekubali kuita hakimu, kubali kuitwa hakimu. Akaitwa Abubakar Siddiq. Kuna nini ya Rasul? Mtume amuuliza mwana Aisha, amekuja hakimu, utaanza wewe au? Tutasikia hiyo atmosphere, tutasikia hiyo hali ilivyo. Jiangalie na wewe, tangu wewe visa vingapi umempa haki ya kuwa na yeye aweza kuita hakimu, aweza kukaa. Amuuliza mke wake, hakuja tu Abubakar, sikiza hiki jitoto chako hiki
nenda kaseme nacho. Amuuliza Aisha, utaanza wewe kusema au nianze mimi? Kwa sababu ya usalama ulioko, maana Aisha kwanza alipause, amwambia anza wewe, lakini usiseme isipokuwa ukweli mtupu. Aambiwa mtume wa Mwenyezi Mungu asiseme ila. Abu Bakar atastamili kusikia mambo haya? Piga kofi Aisha, damu zikamtiririka. Utaangamia mwana mtume huyu. Mtume amwambia, bwana sikukuita kuja kutupiga bwana, nakuja kutuhukumu. Mwana Aisha wakati huo angia katika maungo ya mtume kujifita makofi ya babake. Ushawahi wewe kutukua mambo kama? Salamu alaikum. Sioni kama tutamaliza inshallah. Ikiwa Sheikh atanipa nafasi siku nyingine, inshallah tutaanza tulipofika kwenda mbele. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzuri wa majumba yetu, atupe ilmu ya kubeba majumba yetu, atupe mafanikio ya majumba yetu. Inshallah Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum.